I'm coming to conclusion. Kumona nye nipoa Eric Clementine, at least I understand. Ni mtu understanding anaelewa. Risika ni mrembo lakini si lewana matatu. Lakini ni kitu ni mzuri sana. Kila ni man, every man's dream. Shalom pia ni mrembo kupindukia. Lakini kuna venye vitu zingine hazikuwezekana, hazikuinjana. Lakini hapo wenyewe umeweza, umechagua bro. Hapo umeweza. Alafu June bado ni mdogo, unajua bado aje. Kuna mingi ya plan. Ndio hata tutaona Clement ndio atakuwa. Nyewe unajua, alafu unajua kama hiyo option ungeenda kando kidogo. Asi wanaume wapita hivi chini. Si ndio? Acha tu. Lakini umechagua bro. Ndio wewe yako man. Sawa kweli. Safi. Poa. Anasikia hajanichukua. I'm Ichuka, the best lady. I'm totally cool with it. And as you saw, he wasn't actually my type. Atungendana vizuri. I want a guy mwenye. At least, you know, tukona future, saizi ukona kakitu. At least, nyonijuo kwa somewhere. Na kwambe, alafu tena, uyu mwanaume, anasema tena nataka mwanamke ambaye atamzaliwa na watoto wangapi? Moja, mbili, tatu, mpaka kumi. Tafadhali mwangalie vizuri dadangu, mwangalie vizuri. Itaenda wapi? Wataka kumharibu, wataka kutuharibia mtoto jamani. Hivyo sasa rudi kwenye mashambani ukalime. Muone amesema. Okay, just because a girl child doesn't know how to milk the cow, I am removed. Waiting happened brother now. Invest here kwanza huku, invest like you're not even close to my type. I said I wanted a white guy. Like, where are you coming from? Like that. Please, bitch. Bounce. Yeah. Yes, poa. Arakadi mchagua najua atapata. Ni mrembo, ni mnyang. Arakadi ukamua na kuboma. Tuko poa bado. Tutapata. Chill. Mimi nimempenda tu. Yeah, I like him. I know there is other ladies walikuwa wanamtakanga. Kuna wengine walimkatanga najua aliniambianga siku nyingine. But it's okay. Yeah, I'm fine with him. Fine.